Championships mbili, karibu Madam Helen Obiri, useme yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Helen Obiri kutoka Athletics Kenya na North Representative. Na kwa huku nyumbani huwa tachela. Yamune. Kila kitu nyesha nikasema, ya kwanza nipole kwa familia, mama na parents wa Agnes wote, sababu ni wakati mgumu kwa family, na ni wakati mgumu kwa nchi yetu ya Kenya na wali mzima. Kile nyesha nikasema yangu, nimejua Agnes kwa muda mrefu sana. Amekuwa ni sister angu, amekuwa ni rafiki yangu, tumekimbia na yeye, 28 races, more than 28 races. Na nilikuwa nikiona Agnes, namwambia Agnes, wewe ni athlete mzuri, utatuwakilisha vizuri. Nilikuwa nimemwambia tukiwa Tokyo, tumekimbia na 5000, alikuwa number 4. Nikamweleza sasa naenda, sababu miaka imeenda, naenda road races, mimi ndio mtapaki kwa uwanja. Nikamwambia tunaenda next year World Championships. Ndio nilikuwa training champion. Nikaambia sitakuwa sasa. Nimekuatia kitiki ndio. Kwa sasa utaenda kuwakilisha Kenya. So itakuwa ni masukizo mema na Agnes na nikamwambia ile wakati nitanipati nitanipigia simu msiniwache sababu nimetoka kwa barabara kwa uwanja nimeenda kwa barabara. So ikafika Wednesday, nikapokea simu, nikapata taarifa ambayo si haikuwa mzuri. Kwanza sikuamini, nikasema no. Nikamuuliza ni Agnes nani, akaniambia Agnes Strong, nikasema hapana, umesikia vibaya. So ile kitu naweza nikasema, imekuwa ni challenge kubwa saa hii. Sisi yapen, hatuchakuwa, tunakuwa tukisema why, mbona ni yapen so soon. Tulikuwa tukichuliza maswali mingi, sababu tulikuwa tukijua wale sijema. Ndiye alikuwa next Olympic champion, world champion, sababu alikuwa ni mdogo sana. Angetuwakilisha vizuri katika nchi yetu ya Kenya. Lakini, ime happen. Na hile kitu tunasema, at least kwa question, Mungu, mbona ime happen. Hile kitu tunasema ni kumweka familia kwa maombi, itakuwa ni wakati mgumu kwenu, wakati mgumu kwa Athletics Kenya, wakati mgumu kwa nchi yote na dunia yote. So, nawaambia pole, na Mungu awabariki, na tutazidi kuombea wakati huu ambayo ni wakati mgumu kwenu, sababu ni happen, na tuwezi kujiuliza ni kwa nini, Mungu akuwe na nyuma, na mbarikiwe sana. Thank you very much, Madam Helen Obiri, kwa haya maneno. Nitamwomba sasa Peres Chepchirchir. Peres Chepchirchir, kwa niaba ya wanariadha wote wa Kapsabet ambao walimjua Agnes. Karibu Peres. Bwana asifiwe. Kwa majina vile mnasikia, naitwa Peres Chepchirchir from Athletic Kenya. Natoka Kapsabet. Nasema pole, pole sana kwa familia, it's so painful. It's this kifo ya Agnes, it touched the world, it was painful to lose a such young soul. Even for me, I still feel pain. Because I remember me too to start running world record. I was 25 years old, like Agnes, the way Agnes did. It's so painful for us as an athlete to lose a such young soul. Because today Agnes, I'm 26 years. Me, I am 27 years. And I remember now that familia wanatutegemea, inji yetu natutegemea, whole world wanatutegemea. It's so painful because kifo ya Agnes, sio accident, sio ugonjwa, that all people will understand.
It's so painful. But tuachie Mungu, kwa maana Mungu yo, Mungu anajua yote. Hakuna chochote tunaweza sema ama tunaweza fanya mpaka mwenzetu Agnes anaweza akaamka tena. But tuachie Mwenyezi Mungu. Because I remember when Agnes ran world record in Germany, nilikuwa nimeandikwa. Agnes tuko management moja, Agnes tuko kwa kampani moja ya Adidas. Adidas walikuwa ameni select, walikuwa ameni invite to be the guest. Na nilikuwa mwenye nilikuwa nampea flower Agnes. It was so painful. Na tukiwa huko, Agnes aliniambia story yake, alinionyesha vitu nilikuwa kwa simu. When I came back home, nikaambia Chemos, where are you Chemos? As our representative, nikaambia Chemos, what Agnes aliniambia, take any action. Na tena nikamcall Nation, nikaambia Nation, because you know Agnes, Agnes kuna vitu alinionyesha, na ati alikuwa ameambiwa atafunjwa miguu ama ndakuwa. Na nilisikia vibaya sana, hata nikiambia Chemos. Maybe they are greedy. Because this boyfriend of Agnes ki greedy jija. Meaning he's a Agnes ki kero rabini. So as come as he's at least. Twendeni nyumbani. Chitanaka lecha mingi. Mutkasa wa naisigi. Matkete biyokti chima ingin sigi kyo. Abo aje at least. Tusikie manena ambaye wasasu watu anatuambia. Tusikie jamani. Ongeka? So kabita boti, amu geta skati kanu tu kebunu sigi kyo. Kebendi olelo, na mutu ombe, kila wakati mutu ombe, tunahitaji maombi kama sisi athletes. Juu nasikia vitu mingi nafanyika kama sisi athletes. Kivu rabini, by then of our years, chikitinye kukiu maskini tupu, ni kwa nini? Amu tuku chiki westeni, tuku kia westeni nechi, manongota ikia, ori ikia igaiga, akachega athletes, ungerichi ganise, ungerichi basekyo, ungerichi mama chicho anangwa isengeshe. Ngemua, tuku mwani mwavite gitinye mwule lwekyo, ngemua. Ngwe last Agnes, let Agnes to be the last. Let us speak. Ngoverura chova, it's so painful. Kongoi missing Paris, na poleni, na dada zetu. Tukiendelea, nitamuomba kwa niaba ya wanariadha wote ambao walishiriki mbio za Tokyo 2020. Na pia alikuwa ni overall team captain wa team yote ambayo ilishiriki kule mashindano ya Tokyo 2020. Mwanadada wetu Yunisum, aje mbele, aseme risala zake za rafiki. Kisha tutaendelea, nafikiri Viola Lagat amefika kwa wote ambao wako diaspora. Akija pale, Paul Chelimo, Stanley Kebenei na Haran Lakat ambao ni wanariadha wetu ambao wameshiriki kule US, wametoa risala zao za rambirambi. Gentle Roitich pia ametoa risala zake za rambirambi. Mark Mutai ambaye
ambaye ni mwanariadha wetu pia na anatoka karibu hapa hajaweza kufika. Kwa niaba yake na sprinters wote Kenya hii wamesema poleni sana. Karibu sana Yunis. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Abatagine ni gato atlisti komite Tokyo. Asama ale pole. Koga mwapola ini. Agota asama mwapole. Kwa iti sigiga abaginesi. Tiliano sigap choro nogi. Kwa atabiga kukwensi. Pole nganite ni kusaya aginesi. Pole waranga atletics Kenya. Amugo gibe chitane. Nego upcoming atletics kwa gogo arge mantala nanyi. Ago gibo atigele wendi kwa etiku cheden. Ange nale ago dunia msima kogo gibe chitane o. Ale ntu banyegit mubele danyo amua genesko kia kapte nanyi na singi Tokyo. Kiki grupi neta aige bendi Tokyo atbiga 5,000 amu. Kita kecuali posuaga agen protokol segiwa corona. Kita sih tanah saya partisipan di Tokyo, ogi sebuah agenes. So alen pole mising, pole ngokuani, pole ni wat. Asante sana Yunis, thank you very much. On behalf of all retired athletes, so.